Hero of the Church ni filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika mazingira ya kipekee ambayo inaelezea uhalisi wa matukio yanayotokea katika jamii. Hero of the Church. Kwani nyumbani kwangu bado sio salama? Bwana asipolili yeye alindaye akesha sipojisalimisha naipeleka roho ya mkeo kuzimu. Asikusanya nami kutawanya kwa sababu Hero of the Church. Hata akiwa asikumbukwe kwa wema wake. Wewe mchinga unajifanya shujaa. Mwalifu huyu kafikaje madhabahuni? Hero of the Church. Uendelea kuwa kibaraka wa Warumi na sisi huku tukiendelea kuwa maskini paka nini mazika. Hero of the Church. Lakini wewe umechukua kiapo mbele ya Mungu utalinda kanisa na kulihudumia. Hero of the Church. Msaliti wa kanisa amesha wao. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Hero of the Church.